Diarra akapangua ule mpira, alafu baadaye ikaonekana Diarra anamsukuma Libase Geye anadondoka chini na mwamuzi akapeta pale. Hapa sasa utata umeibuka kwamba pale haikupaswa kuwa penati, kwamba Diarra hakutumia nguvu na vitu kama hivyo. Hebu tupe kitaalamu ikoje hii? Swali lilitajibiwa kwa kuulizwa maswali. Ndio. Aliyekuwa anamiliki ule mpira nani? Libase Geye. Kati ya Diarra na Libase Geye. Haya, kilichomfanya Libase apoteze possession ya mpira ni kitu gani? Alisukumwa na mkono wa Diarra. Halafu kilichosababisha Diarra aweze kupata ule mpira ni kitu gani? Mara baada ya Libase kwenda unknown direction. Au sio? Baada ya tuseme tu wazi kwa baada ya Libase kudondoka ndio Diarra akafanikiwa kudapa ule mpira, lakini mpira ulikuwa unamilikiwa na Libase. Siku zote tunamtazama mtu ambaye anamiliki mpira ndio anatakiwa anufaike na mpira. Alichofanya Diarra, alimsukuma Libase, ilistahili inayokuwa penalty na kadi ya njano. Yaani ilistahili kuwa penalty na nini? Na kadi ya njano. Kwa nini kadi ya njano? Ndio. Diarra aliamua kutumia mikono, ina maana alikuwa anajua kwamba nini anachokifanya. So that becomes a reckless challenge. Reckless? Ukiwa unajua kwamba mimi nafanya hii ili niweze kuvunja sheria, hiyo inakuwa sasa ni reckless challenge. Kwa hiyo hapo iko clear kabisa. Diarra alipaswa kuonywa kadi ya njano na tuta lifunikwe. Yes. Ilistahili kwa penalty na kadi ya njano. Sasa kisiki ulichokuwa unabisha ni